Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya 11 ya mwaka B wa kanisa. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitakitwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, juu ya mlima mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa. Katika uvuri wa matawi yake watakaa, na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu, na kuinua mti mfupi, na kukausha mti mbichi, na kustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili. Neno la Bwana. Nena jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina uliye juu. Nena jema. Katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Neno la Bwana. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda ya kiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa kukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri alivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake wenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Leo ni Dominika ya 11 ya mwaka B wa kanisa. Katika Dominika hii tunaongozwa na ujumbe mkuu unaosema,
ufalme wa Mungu. Kama tulivyosikia katika Injili, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa kilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 27. Wapendwa, toka enzi za Yesu mpaka sasa, habari njema inahubiriwa na kufafanuliwa kwa mifano halisi ya maisha ya uhalisia wa watu. Katika kipindi cha Yesu, alitumia hadithi na mifano mbalimbali iliyokuwa katika jamii inayomzunguka kueleza ukweli juu ya Injili na mambo ya kimungu. Mifano na hadithi hizo zilijikita katika kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara, ambazo ndizo shughuli za watu wa jamii aliyokuwa akihudumia. Katika Injili tuna mifano kama mfano wa mpanzi, taa chini ya pishi, mbegu inayokuwa, punje ya haradali, shamba la mizabibu na mifano mingine mingi inayopatikana katika maandiko matakatifu, hasa katika Injili. Tukisoma Injili ya Marko sura ya 4, tunapata mifano miwili ya Dominika hii ya leo. Lengo kuu la Yesu kutumia mifano na hadithi hizi ni kuleta uelewa mzuri wa kile alichokusudia kukifikisha kwa wafuasi wake. Alijua wazi kuwa akili na mawazo yao yalielekea mambo ya kidunia, na zaidi sana walimsubiria Masia wa kisiasa atakayewakomboa na utawala wa Kirumi. Hivyo alitumia mifano ya hadithi hizo kueleza polepole kuwa yeye ni Masia aliyekuja kujenga utawala wa kiroho na si wa kimwili. Hivyo kwa mifano hii ya wakulima, wavuvi, wafugaji na mengine mingi, alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Daima mpaka sasa, mhubiri mzuri wa neno la Mungu ni yule anayetumia uhalisia wa maisha ya sasa kufikisha ujumbe uliokusudiwa. Daima ni yule anayehubiri si mafanikio tu au neema tu au mambo mazuri daima. Lazima tupokee hali zote katika maisha, maana hakuna Jumapili pasipo Ijumaa. Kwa mifano miwili tuliyoisikia katika Injili ya leo inayochukuliwa katika mazingira ya kilimo, ni kwamba utawala unaoletwa na Kristo ni kama mbegu iliyopandwa shambani au punje ya mti wa haradali, ambayo hukua taratibu na polepole pasipo kutambulika. Huanza mwanzo mdogo sana, lakini huishia pakubwa kwa kuzaa matunda. Mifano hii inatudokeza juu ya mafundisho ya imani yetu tukiwa ndani ya kanisa chini ya Kristo ambaye ni kichwa chake, yaani kanisa. Imani hiyo asili yake ni Mungu mwenyewe. Huanza kwa utaratibu ndani ya mtu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, kisha hukua ndani yake kwa uwezo wa Mungu mpaka mwisho wa imani hiyo humletea mtu wokovu, yaani uzima wa milele. Wapendwa, katika Injili ya leo tunajifunza mambo kadha wa kadha. Kwanza kabisa, uhakika wa ukuaji wa kile kilichopandwa ndani yetu kwa njia ya imani. Japokuwa ukuaji wake hauko wazi moja kwa moja, lakini upo tusipofahamu sisi. Ni mwaliko wetu sote kuwa waaminifu, watulivu, wastahimivu na wenye matumaini, hasa katika imani, ili kazi ya uinjilishaji wa neno la Mungu uendelee kwa maneno na matendo yetu. Hii ndiyo mbegu iliyopandwa ndani ya kila mmoja wetu katika imani kwa sakramenti ya ubatizo. Zaidi na zaidi, tunaona namna mbegu ilivyokuwa nje ya ufahamu wetu sisi na mwisho kutoa matunda. Namna hii hutupa fursa ya kufahamu utendaji wa Mungu kwa kile alichokianzisha. Hivyo, uvumilivu, ustahimivu, uwajibikaji ni muhimu sana katika ukomavu. Hali ya kutaka mambo ya mafanikio ya haraka pasipo kufanya kazi au pasipo kuvumilia au pasipo kuwajibika ni fundisho kwetu. Maisha ya urahisi kwa kutegemea kamari au michezo ya kubahatisha, kwa lugha nyingine betting, kutegemea maombezi, kutegemea upako, kutegemea mafuta au chumvi au vitambaa vya upako
ambavyo vinatoka nje ya nguvu ya kimungu, vinadhoofisha utulivu wetu, ukomavu, utendaji na ufanisi katika jamii zetu. Vinatupelekea kutenda dhambi zaidi na kutuacha katika uraibu au ulevi wa vitu hivyo. Leo tunaalikwa kuachana navyo. Tukirejea somo la kwanza, tumesikia mkono wa Mungu ulivyowatwaa upya wana wa Israeli kutoka utumwani na kuwastawisha upya. Amewatwaa kama kitawi mororo na kukipanda katika mlima wake mtakatifu, nacho kikatoa matawi na kuzaa matunda. Hii inatupa fursa kutambua kuwa wema tulionao, mafanikio, hali zinazotuzunguka na mengine mengi, asili yake ni Mungu pekee. Lazima kuwa wavumilivu, wastahimivu, wenye upendo ili tuweze kumea na kuzaa matunda kiimani. Na matunda ya imani ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uadilifu, upole na kiasi, kama tunavyosoma kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 23. Nimalizie kwa kuungana na Mtume Paulo katika somo la pili, anayesisitiza kuwa ukuaji wa imani yetu na matendo yetu mema hapa duniani vilenge kutuunganisha na Mungu huko mbinguni kwa maisha yajayo. Tunapaswa kuyatumia maisha yetu ya hapa duniani kama njia ya kuifanya mbegu ya imani iliyopandwa ndani yetu kukua na kufikia ukamilifu. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee jara ya mambo aliyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya ya 10. Hii ndiyo picha halisi ya hukumu yetu ya mwisho hapa duniani kuelekea maisha ya umilele mbinguni. Sifu Yesu Kristo. Sing it to me, what I'll sing